Rigathi na bere na ta munomakirie mohoro megie tutini ati munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua erekinyetie igongona-ini ria kuhuruka wira kwa bishofu wa kanitha wa AIC county ya Nandi hede igongona riu Gachagua ni arahurire ndebe wira mwega na uria urutetwo ni bishofu murwa hamwe na munini kurusana. I'm very privileged installation of the new Bishop Serem and his assistant, Musonik, katika hapa Nandi County. Hii ni sherehe ya maana sana, na vile wamekula kiapo ya kutumikia wa Kristo katika Nandi area, tumeshukuru sana kupata nafasi ya kuwa pamoja. Ona gukirio uo, Gachagua augete thirikari ya William Ruto, nego dhina bera kunyita baru a Kenya na ajira oyo the, na thirikari nila dhina bera kuwabika mitaratara ya guguithia garama ya motorire, hare ya a Kenya. Kijana ako na bidi ya kufanya kazi. Isogua kina muko menawezi ambia nyinyi. Ana tukimbiza kupelekana na yeye ni kibarua. Kuamuka ni saa kumi. Juzi nimelia nikubalia niamuke saa kumi na moja, wananchi nasema bana amuka saa tisa usaidie rais. So president ameweka bidii. Na ndio tumeanza kuona matunda ya hiyo bidii ameweka. Bolea tukiingia ilikuwa shilingi 7,000. Sasa ni 2,500. Akina mama wale 70 years and above walikuwa miezi kumi hawajalipwa. Tukiongea wanalipwa kabla ya tariki 30 kila mwezi. Maya mokete tuthutha wa Gachagua kuorota a Kenya kumagishigo inigeke na rea madhara riria mushamanio wa mutongoria wa bururi riria eri kaunti ino riu agikiarite na kuri a Kenya acio gwitikira kuiga uteti haraya niguo kuruta wira hamwe na thirikari uria kwagireire. Oho ni augire ni akugia na giikaro na atongoria kumagishigo inigeke niguo kumumenyithia niki kirari a kenge. Kama rais amekuja kwa kaunti nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzidua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo, munatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake, kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapa napiga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Watu ya bore la uva, what has happened to you people? Mumesahau pahali tulitoka? Mumesahau? Na hadu ni haji TNTV retora kwa nuwarega. Wagoya.